Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kuniona. Naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Tunduru Kaskazini na kwa maslahi mapana ya Jeshi la Magereza ndani ya jimbo langu, naomba swali langu namba 122 lipate majibu yake. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Ayub Mahmud, kwa niaba ya waziri, majibu. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Ado Shaibu Ado, mbunge wa Tunduru kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua hali ya uchakavu wa majengo katika magereza mengi hapa nchini likiwemo gereza la Tunduru. Kwa sasa serikali kupitia Jeshi la Magereza ina mpango wa ukarabati na upanuzi wa gereza hilo kwa awamu, ambapo tathmini ya uchakavu pamoja na michoro imekamilika na inatarajiwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 465 katika ukarabati na upanuzi huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia Jeshi la Magereza itaendelea kutenga fedha kwenye bajeti kila mwaka pamoja na kutumia vyanzo vya ndani vya ubunifu ili kuhakikisha inatekeleza mpango mkakati wa ukarabati na ujenzi wa magereza nchini likiwemo gereza la Tunduru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Ado Shaibu Ado, swali ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Na naomba niseme, ingawa mara kadhaa huwa tunaingia kwenye anga za vyombo vya ulinzi na usalama, lakini kwa sababu nilitoa ahadi ya kwamba nitakuwa sauti yao ndani ya bunge hili kupigania maslahi yao na haki yao, sio Tunduru tu na nchi nzima, naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali ipo katika kufanya tathmini na kutafuta fedha, na kwa sababu hali ya magereza ile ni chakavu na inasikitisha sana kwa kiwango ambacho askari wale wanakosa hata ofisi za uhakika za utawala, na wameanzisha mpango kwa fedha ndogo za utawala wanazopewa kujenga ofisi ndogo nje ya magereza, kwa nini serikali katika hatua ya dharura isiwapige jeki askari wale kuhakikisha kwamba wanapata ofisi ndogo ya utawala wakati mipango mikubwa ya serikali ikiwa inasubiriwa? Swali la pili, kwa kuwa hali ya askari magereza wilayani Tunduru katika eneo la nyumba za makazi imekuwa ni hali duni sana, hali ambayo ni ya nchi nzima kwa Jeshi la Magereza, Jeshi la Polisi, Jeshi la Zimamoto, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha kwamba askari wetu nchini wanapata makazi bora ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo kuliko hali ilivyo hivi sasa? Asante. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikushukuru na nimpongeze sana Mheshimiwa Ado Shaibu kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Na amesema kwa kuwa wamekuwa wakiingia kwenye anga za vyombo vya ulinzi mara kwa mara, kwanza ni msihi kwamba wasiingie kwenye hizo anga pale isipohitajika. Na vyombo hivi vya ulinzi na usalama, uwepo wake si kwa sababu ya kumwonea mtu, ni kwa sababu ya kufuata sheria tulizozitunga sisi wabunge humu kwa ajili ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu suala la kuwapiga jeki gereza la Tunduru, nataka nimhakikishie kwamba serikali kupitia Jeshi la Magereza itahakikisha kwamba inawapa fedha gereza la Tunduru ili kusudi kuweza kukamilisha ofisi zao kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameomba. Lakini katika ile hali ya upanuzi, kama nilivyoeleza, tutaendelea kutenga fedha kwenye bajeti, na fedha hizi nilizozieleza sasa ni zile zitakazotokana na vyanzo vya ndani vya Jeshi la Magereza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa swali la pili la nyumba za askari, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa najibu maswali ya msingi jana, nilitoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na nyumba za askari kwa upande wa serikali. Mpango uliopo ni mpango wa muda mrefu wa kujenga nyumba 6368 kwa nchi nzima kwa ajili ya askari magereza, na nimhakikishie kwamba tutaendelea kutekeleza mpango huo kadri ya hali ya fedha zitakavyopatikana.